la pili hapo hapo la tatu anasema muwe na moyo wa kiasi. Na moyo wa nini? Wa kiasi. Moyo wa kiasi ni wanawake chache sana wanao. Wanawake mna tamaa na mnataka vingi. Ile kiasi, moyo wa kiasi. Ni wanawake wachache sana wanao moyo wa kiasi. Nitakupa mfano. Hivi nyumbani una viatu vingapi? Na unataka vingapi? Una mikufu mingapi? Na unataka mingapi? Kwa nini wanawake wengi hawashiki pesa? Adu yao anajua kutumia hii. Yaani shetani anakupigia hapo hapo kwenye kiasi. Hapo hapo. Yaani kwamba huko kote auzini au unywe pombe ufanye nini ila kwenye kiasi hapa. Yaani hapo kwenye kiasi hapo hauridhiki na kile ulicho nacho kwanza. Unataka vikubwa tu vingi vingi vingi. Ndio maana una pressure. Unajua kwa nini una pressure? Una pressure kwa sababu adui ametumia hapo. Mtu mwenye kiasi akipata milioni 2 ana yani kuna kitu kinacheza pale. Yani amelizika hiyo, anaota mpaka kitambi. Bwana Yesu asifiwe. Sione Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu kinahitaji kiasi. Upendo kiasi. Upole kiasi. Vumilivu kiasi. Furaha kiasi. Ah, sasa sisi kiasi. Mungu anamwambia mwanamke kwamba awe na moyo pia wa kiasi. Asiwe na moyo uliozidi kiasi. Kwenye maeneo yapi? Kwenye maeneo mimi nimekupa tu mfano. Ni maeneo yote. Nimekupa tu mfano. Kiasi kwenye eneo la uchumi wako. Kwa nini unagombana na mume wako usiku mchana? Unamwona mpaka mume wako hana akili. Wakati fulani una kiasi tu cha kwamba Mungu anasema tuwe tulizike tu nilivyo navyo. Niwe na kiasi. Eh? Wewe unataka ukakope ukafanye nini? Mtu yeyote mwenye moyo wa kiasi hanaaga mashindano. Yaani akivaa nguo yake aliyonunuliwa na mume wake kile kiasi na control pale. Mama wa watu amerizika. Akipata kesho. Sasa wanawake wengi hasa wa mjini, hapa mjini wanangu, ngoja niwaambie. Yaani unashangaa hela inaishia kwenye madeni. Madeni yenyewe bora yawe ya maana kwamba amenunua uwanja analipia. Madeni ya nguo. Mimi sisemi msivae, mnielewe, mimi sisemi msivae, sisemi msitoke chicha. Ah, lakini mwe na kiasi. Mwambie wenzako, unaelewa tunakuacha. Uwe na kiasi. Hiki unataka. Hiki umemwona mwenzako ana nywele zimeenda hivi. Umesuka wapi? Sasa msusi yuko kule. Anaenda anatoa. Eh, mimi nimewahi wafundisha siku moja wanawake kwamba wanawake wengi yani hamnaga hata ya kusema kuwa na plani nzuri ya kwamba mimi hii hela naishika. Nikiishika hii hela kuna baadhi ya vitu lazima nimuombe Mungu anisaidie visinuke. Moja ya kitu ndio hiki ninachokueleza ya kwamba ni mtu anakuwa na Mungu hajanikataza mimi nisivae, hajanikataza. Lakini lazima nivae kwa kiasi jamani. Sijui mnanielewa? Kwa kiasi. Moyo wa kiasi ambao ndani yake unakulizika, ndani yake unakujilimit kama hii habari hii hapa tunahitaji kuwa na kiasi. Tumeenda sawa? Bwana Yesu asifiwe. Siwaone Bwana Yesu asifiwe. Jana tumesogea hayo maeneo na leo nataka nisindirie kidogo hapo mbele. Lazima ujifunze kumwangukia Yesu na ujipange naye vizuri katika mambo hayo. Lazima uwe ni mtu unayedumu kwenye imani, uwe mtu mwenye upendo, uwe mtu mwenye kiasi. Ujifunze hivyo. Utashangaa adui unaanza kumshinda. Yaani shetani anapokutengenezea tamaa za kipumbavu, Mungu anakukontrol kwenye ile kiasi. Kwa maana lizika na ulivyo navyo pia. Bwana Yesu asifiwe. Sione Bwana Yesu asifiwe. Mmenielewa mpaka hapo? Ngoja nisogee mbele. Twende tusogee mbele. Jambo la pili nilikufundisha mpinge shetani, nafikiri tulishaongea. Nataka tuangalie jambo la tatu sasa. Jambo la tatu, hapa ndo naanza kufundisha. Kule nilikuwa nawapa introduction tulikotoka jana. Jambo la tatu.
Jifunze kufanya maombi ya kumuharibia adui. Jifunze kufanya maombi ya kumuharibia adui. Adui yako sio mtu tuliokuwepo jana. Tumejifunza. Ni shetani. Shetani muharibu, anakuharibia. Kwa hiyo, na wewe kama mwanamke uliyemwamini Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lazima uanze kujifunza kuanzia leo, na wewe kuwa na muda wa kufanya uharibifu ngambo ya pili kwa adui yako. Na nisikia. Wanajeshi wanafahamu, au watu ambao wamepigana vita wanafahamu. Ukiwa vitani ukapiga mzinga ukadondokea kwa adui yako, ukatengeneza uharibifu fulani kule, yeye akijibu kwa ukali, aliyepiga mzinga wa kwanza apigaje tena? Ngoja nirudie tena. Nyie mnasikiaga Wayahudi, labda niwape mfano. Wayahudi wanapiganaga sana kule na Wapalestina au na watu ambao ni maadui zao kule mashariki ya kati. Wayahudi walijitengenezea mfumo wa ajabu sana. Mfumo ambao ndio maana Mwarabu anamuogopa sana, anamuogopa sana Myahudi. Hii niwaambie kweli. Waarabu na ukalakala wao wote wakimsikia mtu anaitwa Myahudi wanamuogopa sana. Kwa nini? Moja ya sababu ni kweli tunajua Mungu anawalinda, lakini tabia ya Wayahudi waliojitengenezea. Siseme nataka nichukue hiyo tabia na nyie mkaifanya kwenye ulimwengu wa roho wanawake zidi ya adui yenu. Israeli amezungukwa na mataifa yote ambayo asilimia kubwa ni maadui zake. Sasa angalia alivyojitengenezea mfumo ambao adui mpaka anaogopa. Amejitengenezea mfumo wa namna hii. Akipigwa Myahudi mmoja akifa, yeye analipaga 10. Sijui unanielewa. Tuendeni polepole. Yaani Myahudi mmoja akipigwa kiti amekufa, siku analipa yeye, analipa 10. Kwa hiyo ukiwaua wawili, yeye anapiga 20. Tena atawakuta hata mitaani. Atachapa tu risasi. Na yeye sana sisi tumerudishia 20. Kwa hiyo Myahudi lazima umjiulize, ujiulize maswali kwamba nikimvaa huyu adui nikampiga, yeye anarudishaje? Anarudisha vibaya. Ukiwaua 100, anahesabu wamekufa ngapi? 1, 2, 3. Na sisi kule kawarudishie hivyo. Na atarudisha. Myahudi haogopagi kuleta bomu sijui likapiga hospitali. Yeye kitu kidogo. Wakati Umoja wa Mataifa unakataza, yeye hajaligi. Yaani si wamenipigia watu wangu eh? Nani tuma? Wapi? Shuleni. Utasikia limedondokea shuleni kudu. Wanafunzi 500 wamekufa. Ndio Myahudi alivyo. Sasa turudi point yangu. Shetani ni mwalibifu, anayekuharibia wewe. Unataka wewe umfanye shetani kesho asikuharibie? Simple. Kaharibu na wewe vya kwake. Siwaoni wanawake, haleluya. Kaharibu na wewe vya kwake. Sema kaharibu vya kwake. Nataka nikufundishe ukali. Wanawake wengi wajinga. Anamchekea adui yake anaitwa shetani. Mchekea adui yako anaitwa mwanadamu anayetumika kwa shetani. Mimi nilijifunza siku nyingi. Zamani nilikuwa mjinga, nikifanyiwa vurugu na mtu, awe ameokoka, awe ni mtumishi, awe ni, nilikuwa namwangalia mtu. Mungu akanifundisha, no, nataka usimwangalie yeye, mwangalie aliyemtuma. Aliyemtuma ni nani? Hasa ni shetani. Kwa hiyo piga ngambo yao, piga ile kambi yao. Kwa hiyo akikufanyia mtu vurugu, wewe njoo patakatifu. Takufundisha cha kufanya. Kwa hiyo unapiga kuzimu. Ukinitukana mimi naenda kupiga kuzimu. Yaani umenielewa? Yaani leo wewe umenitukana matusi, sijui umenisemea maneno, nikikasirika naenda nasema shetani, katika jina la Yesu na kufanyia uharibifu. Uharibifu nimekosea nini sasa? Umemtuma fulani anitukane. Mnanielewa? Kwa hiyo ninachapa kuzimu, nachapa mapepo, nachapa wachawi. Wachawi wote siku hiyo nachapa. Waliokuweko kunitukana ambao hawakuweko nachapa. Kesho kutwa wenyewe wanaanza kujiuliza maswali. Hivi nani amemkorofisha? Sasa fulani,
Kwa hiyo unakuta vita imehamia kwa yule. Sijimnanielewa nyie. Usiende kusema hivi, wewe ndio umenitukana. Baba Mungu, katika jina mama fulani amenitukana. Nampiga. No, usimpige yeye. Kapiga aliyemtuma. Amen. Hallelujah. Akikufanyia uharibifu A, we fanya A, B, C, mpaka Z. Atakuogopa. Mnanielewa? Si Biblia inasema mpingeni naye atafanyaje? Atawakimbia. Kwani wewe anakukimbia? Hakukimbii. Kwa nini? Kwa sababu wewe kila wakati unaendaga kumshtaki, unamshtaki adui yako kwa Mungu. Baba Mungu, shetani amekatisha huko. Ameua kuku wote Mungu. Shetani anacheka. Mungu naye anakuambia kaue mapepo yake na wewe. Unanielewa? Amekufa kuku mmoja, mapepo mangapi yaondoke? Sioni mapepo mangapi? 10. Paka yeye mwenyewe anaanza kujiuliza, anaanza kuambia mapepo, msikatishe kwa nyumba ya mama fulani, mkali. Mnanielewa na waacha? Sioni mnanielewa na waacha? Anaanza yeye mwenyewe kusema yule mkienda kuna uharibifu mkubwa unatokea. Napoteza vingi. Sasa wanawake wengi hamjui yeye ni mharibu. Anapanda magugu. Kapanda na wewe magugu kwake. Si ni adui yako mnatumikia adhabu. Yeye amepanda gugu moja, mimi napanda 10. Mpaka kesho yeye mwenyewe anawaambia watu msiende kumtukana. Uharibifu anaofanya huku ni mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niwape mfano. Mimi nataka nikuambie hivi. Angalia Biblia yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Biblia inanifundisha, inasema hivi. Wazi kabisa. Kitabu cha Isaya sura 57 mstari wa 19. Kitabu cha Isaya sura 57 mstari wa 19. Biblia inasema, mimi nayaumba matunda ya midomo. Amani, amani kwake aliye mbali na kwake yeye aliye karibu, asema Bwana, nami nitamponya. Nilichokuwa natafuta hapa, nasema anza kufanya maombi ya kumuharibia adui yako. Unamuharibia wapi? Kwa kupitia maombi. Maombi ni nini? Ni mazungumzo, ni maneno unasema. Mnanielewa? Ni maneno unasema. Mungu ana tabia ya kuumba unayoyasema. Kwa hiyo mimi nikitaka nimuharibie shetani, nasema Mungu anaumba nilichosema. Mnanielewa? Yesu anakusubiri wewe mwanamke ili akakutandikia adui yako anayeitwa shetani. Na niwaambie wamama wote ambao leo hii mnanifuatilia katika njia ya redio, kama unatembea na mume wa mwanamke aliyoko hapa leo, akienda kusema maneno haya ninaomfundisha leo, mimi nakwambia Mungu atachapa, na usishangae sasa, atachapa mpaka wewe. Wakati yeye hakupanga kukuchapa wewe, ila kwa sababu umeshikilia mume wa mtu anachapa wewe. Wangapi mmenielewa hapo? Bwana Yesu asifiwe. Mimi jana nimekufundisha na mimi umenielewa. Amisha ugomvi wako na mwanadamu. Wewe nenda kwa mpanda magugu. Mpanda gugu ni shitali. Wewe nenda kule, piga huko. Unapiga kwa kufanyaje? Kwa kusema, sema. Yaani wewe sema. Si umeshajua shetani ni adui yako? Jifunze. Unatembea hata barabarani, baba katika jina la Yesu nimekuja. Nini? Naomba nguvu za Roho Mtakatifu. Kuna nini leo mwanangu mpaka unahitaji nguvu? Adui yangu, kwa jina la Yesu ninaharibu vyanzo vyake vyote vya mawasiliano. Ni yani ukisema hivyo kwenye ulimwengu wa roho, zile antena za kipepo zote, hata kama ilikuwa imewekwa China, ilikuwa imewekwa Tunduma, ilikuwa imewekwa, si ndio vyanzo vya mawasiliano ya kwao? Nakupa mfano, ilikuwa imewekwa Uyole. Wewe ukishasema tu baba katika jina la Yesu, nimekuja kwako leo, ninaomba kwa jina la Yesu, umba matunda ya kinywa changu. Anasema yapi? Unasema leo nafanya uharibifu katika ufalme wa giza. Kwa sababu gani? Adui ameharibu mtoto wangu, ameanza kuvuta banki. Kwa hiyo na mimi naharibu mawasiliano yao, na kata mbawa zao, na haribu vikao vyao, na panda uharibifu wote kuzimu, kwenye anga, wapi? Haleluya. Sema, mwambie mwenzako, sema. Sema. Wewe sema. Utashangaa kesho. Unakutana na chief. Anakusalimia. Shikamo.
Mwambia, ah, mam, baba, samani, nilikuwa nasema, bwana asifiwe. Hivi unasali wapi? Mwambia wenzako, hivi unasali wapi? Ngoja nijaribu tena. Kuna jamaa mmoja, nilikuwa naishi mimi zamani kule, wanaita bloko Q. Alafu kule juu kuna sehemu wanaita Kagera. Sasa, kuna jamaa mmoja mpendwa, yeye alikuwa akitoka kule juu Kagera anakuja anashuka huko chini anapita bloko Q anakuja zake mjini huko kwenye shughuli zake. Nasikia yeye alikuwa akitembea, anavyotembea anasema hivi ninavyowafundisha. Anasema na alidaka hivi. Yeye alikuwa anatembea anasema na haribu vitu vyote vya shetani kwa jina la Yesu. Alafu akiona watu anakaa kimya, anaharibu ndani kwa ndani. Yaani hata ukiharibu ndani kwa ndani kule kuna haribika. Haleluya. Haleluya. Na haribu hivyo hivyo. Siku moja anapita akashangaa mtu anamtukana matusi. Umezoea. Usipite njia hii tena. Sasa mtaanza anamtukana nani? Sasa wewe mwenyewe. Mimi nimekukosea nini? Watu wamejaa. Huyu anaharibu vitu vyangu. Sasa vitu vipi? Unajua, eh? Unajifanya mjanja. Si nitakukomesha. Ukishaona mtu anakupigia kelele, hawezi kukukomesha. Kwa sababu angekukomesha kabla ya kukuambia. Haleluya. Ujue tayari kashangeoga. Mnaelewa? Kumbe ni mganga wa kienyeji, katoka Sumbawanga. Kaweka bezi yake kule Kagera. Ndio wale unaona matangazo, mganga sijui kutoka wapi. Sijui nini watu wenye shida hivi na hivi. Jamaa anajipitia barabarani kuna vitu vinaharibika. Nikajifunza kitu kwamba ala, kumbe tunao uwezo wa kuwaharibia sana hawa. Ila ni sisi tu hatujui. Mwanamke unanielewa? Akiharibu mume wako akupi hela, usimtazame mume wako. Kaharibu mambo yake shetani. Si mnakumbuka jana nimesema wanawake mnanyanyaswa? Akikunyanyasa, wewe nenda kamnyanyase adui yako. Utashangaa bosi wako anayekunyanyasa, ukianza kumpiga anayemtuma kukunyanyasa, bosi wako ndio anashangaa kila kitu kimefanya fio. Tumeenda sawa? Tengeneza uharibifu kule. Jitengenezee muda wa kutembea barabarani unafanya uharibifu pia. Amjanielewa? Usitembee kama wengine wanawake wanavyotembea barabarani. Siku nyingine ikiwa jioni unasema nafanya mazoezi. Unatembea. Ukienda hivi umeharibu, ukirudi hivi umeharibu. Kesho kutwa unasikia hata rafiki zako waliokuwa wabaya kama urafiki ule wa shetani na nani na Hawa umekosea rafiki. Unashangaa kesho akanyagi nyumbani. Usimfuate. Mwambie wenzako usimfuate. Unanielewa? Amjaelewa bado. Ngoja. Jifunze hata kutembea barabarani unasema hapa baba Mungu leo nanyosha miguu, lakini ile tembea yako subiri, kumekuwa jua limeenda, giza limeingia, watu wasikuone, unatembea zako unajifanya unafanya mazoezi. Ukienda mtaa huu, ukizunguka mtaa huu, ukienda kulala, ulishafanya uharibifu kwa kusema. Mnanielewa ninachosema? Na Mungu atakupenda sana kwa sababu anatafuta wanawake wa design hiyo, anawakosa. Anawakuta wanawake wengi ambao hawapandi magugu kwa shetani. Anawakuta ambao wanalia wamepandiwa magugu. Leo huyo nilisa kuna gugu amepanda kwa nguruwe wangu. Alikuwa anasema amekufa. Mungu nini sasa, kuna gugu wamesa gari langu limenoki injini. Mungu anasema na wewe utapanda lini kwa adui yako? Mwambie mwenzako kuanzia leo na sisi tunapanda kule. Tunapanda. Mimi shetani anipendi. Naambia ni kweli. Katika watu ambao mimi najua anipendi, na aliwahi niambia. Yaani sio kama ni kitu nasikia kwa mtu. Aliwahi niambia sikupendi. Na mimi nikamwambia na wewe sikupendi. Ile vita yake. Alikuja kunisaidia Yesu. Niliona picha. Alikuja kunisaidia Yesu. Shetani anajua kabisa kwamba Steve ni hatari. Na mimi kweli ni hatari. Hatari yangu vipi? Haya nao wafundisha mimi nafanyaga.
Nikikaa kwenye basi nafanya. Wakati fulani kama basi lina injini iliyopandiwa gugu. Kuna mabasi yanaharibika njiani. Ni kwa sababu ya waliopanda. Wakina nani? Kama kina Steven. Unaingia mbele ndani. Nasema tulianzishe Roho Mtakatifu, tuzianzishe. Roho Mtakatifu anasema lianzishe. Unaanza kukemea katika jina la Yesu. Ninaharibu ufalme wa giza humu ndani. Sikuna watu wamo mle ndani, unaweza kuta ni magugu. Naharibu, unafanya hivi, nafanya hivi. Naharibu, unashangaa ameenda gari linachemsha. Usianze, unaanza sasa. Roho Mtakatifu nini? Roho Mtakatifu anakuambia kuna gugu humu. Waliua mtoto wakazindikia gari. Sasa wewe unaharibu kila kitu. Mwaka huu mwezi wa sita nilipona kufa. Nilipona kufa sana mwezi wa sita. Nililishwa sumu tukuyu. Nimemaliza semina naumwa. Nimekuja Mbeya naumwa. Nikaanza kujiuliza maswali. Kwa nini Mungu adui amenitegea sumu? Ni kwa nini? Nimemkosea nani? Najua Mungu alivyotuletea picha ya mtu ambaye ametutegea sumu. Nakwambia kweli. Nijifunza vitu vingi sana. Mungu akanifundisha. Wewe masomo unaofundisha. Tumeenda Sumbanga na bantu nzuri, ninamshukuru Mungu. Kuna watu wametoka Sumbanga, wanawake wamekuja kujifunza semina hapa. Wametoka Sumbanga, wako hapa ndani. Wametoka Sumbanga, wamekuja kujifunza. Nilipokuwa Sumbanga nimefundisha somo namna ya vipaumbele vya maombi, eneo la kuombea miguu. Hapa sina kufundisha vipaumbele vya maombi, eneo la kufanya uharibifu kule kwa adui. Sasa kule tulikuwa tunaombea miguu Sumbanga. Mtu anashika miguu anatapika huku. Sasa shetani kumbe ameniwekea hivi kama yani huyu nitamkomesha. Tumeenda tukuyu tumefundisha. Nafundisha. Si akaja kwenye sumu. Niliumwa. Nikashangaa Roho Mtakatifu anaanza kunifundisha. Akanifundisha hivi, "Steve, sikiliza. Yaani wewe unachowafundisha watu, unawafundisha watu ni vitu vya hatari kwenye ulimwengu wa roho, unahatarisha kule. Mimi nawafundisha leo mkafanya uharibifu kwa shetani. Unafikiri shetani ananitazamaje mimi? Niwaulize swali, unafikiri shetani ananitazamaje mimi? Ananitazama vibaya. Maana anasema mimi ni hatari. Kwa nini? Kwa sababu natamani ufalme wake uharibiwe asubuhi, uharibiwe mchana, uharibiwe jioni. Na nani mwenye kuharibu? Mwanamke. Haleluya. Siwani haleluya. We nenda mwambie Mungu, adui yangu leo naharibu. Shetani anaharibu watoto wa watu huko, analoga akili. Unakuta mtoto hata uwezo wa kufikiri tu hakuna. Ni mwanamke mwenzio kazao yule mtoto kaharibiwa, wewe unafanyaje? Wamama, mnanielewa sijui? Na nyinyi kafanyeni uharibifu. Ukisikia mwenziwa analalamika mume wake amechukuliwa, ujue kesho zamu yako. Kwa hiyo ili asije kukuchukulia, wewe anza kuharibu. Ukianza kuharibu anajua, kama leo sijamchukulia mume wake, kapiga hivi, nikimchukuliaje? Haleluya. Sijui mnanielewa wanawake. Naye ana akili. Usifikiri shetani anaga, anazo, ni mjuzi. Anafahamu kabisa kwamba nyumba fulani ukiigusa moto wake unaotoka lazima kutokee uharibifu. Kuna dada mmoja tulikuwa tunamfahamu zamani. Ni dada yuko kanisani. Mkali. Nashangaa viongozi wa kanisa wana agenda. Wanataka kuzungumza naye habari nzuri tu. Anatumwa huyu anasema, "Wewe sasa unaenda kumwambia fulani." Asa hapana. Wewe ndio katibu. Katibu ndio kaseme naye. Katibu anasema ndio nakutuma mimi kama katibu. Katibu naye anasema anasema siendi. Sasa Mwakatwila. Nakuta wamekuja sasa, tunaomba, tuna agenda. Agenda nini? Kumwambia fulani hivi na hivi na hivi. Naenda kumwambia mimi kwa nini kiongozi? Naenda kazungumze naye. Naenda. Kwa sababu mkiwa kwa mazungumzo. Huyu alimecheka rais ameanza kumfahamu huyo dada. Mkiwa kwa mazungumzo. Ole wako umkwaze. Yaani yale mazungumzo yeye ni ole wako umemkwaza. Hata akasema eti? Unasema nini?
sio sikuwa nasema hivyo. Nilikuwa najaribu kukuelekeza. Rudia tena hiyo point. Unairudiaje wakati hajaielewa? Sasa mimi natamani nikufundishe leo hasira ya kiroho. Sema hasira ya kiroho. Ipo hiyo asila ya kiroho, ipo ambayo Mungu ana uwezo wa kukupa kabisa. Ukijifunza kama ni naye adui anaharibu, kwa ina mimi natengeneza uharibifu. Simharibii mtu, wala sina ugomvi na mtu, wala sina kisasi na mtu. Kisasi changu na aliyemtuma huyo mtu. Kwa ndio huyo tunapiga. Na tunapiga kwa kufanya, kwa kusema. Mungu anaumba unayoyasema. Ukisema yanaumbwa. Kwa lugha nzuri Mungu anakuja, anafanya. Na anafanya kweli kweli, yani sio kidogo, anafanya kwa ukali. Mungu wetu ni mkali. Msifikiri mpole tu hivi. Akiitwa kwenye upole anafanya upole. Akiitwa kwenye ukali, na anayemuita ni mwanamke. Nitakufanyisha vizuri kesho utaelewa. Mwanamke akimuita Mungu kwenye vitu fulani, Mungu anashughulika vizuri kuliko ni hata mwanaume kwa taarifa yenu. Nawaambia kweli. Kwa hiyo jifunze kufanya uharibifu kule. Haribu kila kitu. Jifunze kufanya hivyo. Yaani wewe semaga, wewe sema tu, afanya kwa imani. Kwa jina la Yesu, Mungu, ninaharibu wachawi wa mtaani. Naharibu roho ya ukahaba hapa mtaani. Naharibu roho ya uzinzi hapa mtaani. Si ni roho, ninaharibu. Tena kule kuzimu leo nachoma moto. Nachoma moto. Yaani wewe semaga tu, nachoma moto. Nashusha huko moto. Unashuka kweli. Haleluya. Sioni haleluya. Naharibu kila kitu ambacho kilikuwa kinanyanyuka ili kupata kumfanya mume wangu awe hivi na hivi hivi. Uharibifu huo umrudie yeye shetani mara mia na mara elfu na laki. Unanielewa sijui? Shetani mwenyewe amesema mara ngapi? Sasa mara elfu hapo kaongeza mia. Alafu yani mara elfu na mia na malaki. Sasa msipitie ile nyumba. Tutaumia wengi. Mnanielewa sijui? Kuna mtu mmoja alionipa ushuhuda wa ajabu sana. Anasema kuna mtu alikuwa Arusha. Ana drive gari. Alipokuwa na drive gari akashangaa ufahamu wake umeondoka. Pap. Akashangaa ameenda moja kwa moja kwenye uwanja wa ule wa mpira pale Arusha. Anasema alipoingia mule ndani alikuta wamekaa watu wengi sana. Alafu akashangaa wanapita kama vile wanajeshi wanavyopitaga, kama vile maandamano yale ya Mei Mosi. Akawa anaangalia wale watu, sio watu wa kawaida. Anashangaa wengine hawana mikono, wengine hawana miguu, wengine wengi. Baadaye Mungu akaanza kumwambia, unawaona hao? Sasa hao maombi mnaoomba, hao ni mapepo, leo wana sherehe yao na wachawi. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho wengine ni vilema. Kwa sababu gani? Yale maombi mnayoomba yanatengua viuno, yanatengua. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo usemangi natoboa macho. Kwa nini unafikiri hana macho? Anayo. Na anatoboka kweli. Mimi naambia kweli, kuna siku ngoja niwaambie kweli. Kuna siku nilikuwa nimeenda eneo fulani. Nilipokuwa kwenye lile eneo, nimeenda kufundisha semina. Ndio siku ya kwanza nimeomba nikalale, wenyeji wako sebleni. Wanaongea huko, wana kikao. Nikapata usingizi kwa sababu nilikuwa nimechoka sana. Nikapata usingizi mkali. Nilipopata ule usingizi mkali, nikashangaa ghafla, nikaamka pap. Alafu si unajua ule unaamka afu huko usingizini eh? Yaani bado huelewi ni nini ile huko macho. Nikasikia kitu kinalia pacha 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 kama mfuko wa lambo ule chaka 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 chaka. Nikashtuka, kuna nini? Nikafikiri panya. Ile nyumba ni ngeni, nimewekwa kwenye nyumba ya mtu. Nikajua labda panya. Ile nashtuka hivi. Nanyanyuka hivi, naona mtu anaelea hewani kwenye pembe ya nyumba. Yaani namuona kabisa hivi. Yaani yuko hewani kwenye, anatetemeka kuniangalia mimi. Alafu kutoka hawezi. Kumbe anao ile chaka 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 ile, anajaribu kutaka kutoka pale. Hawezi. Hawezi kushuka chini, hawezi kutoka. Mimi nimemwangalia hivi, mchawi. Kajifunga funga minati utafikiri basikeli.
alivyoniona nimeamka. Sikiri, naambieni ukweli. Alivyoniona nimeamka mtoto wa Yesu. Namtazama hivi. Yaani nilipata hasira. Alilia yule mtu. Alisema sipendi kufanya hivi. Amenituma fulani. Alinitajia huyo mtu aliyemtuma. Ndiye aliyenituma. Nikamwambia yuko wapi? Sasa anakaa kule lelini. Sasa mimi kwenye ule mji mgeni. Anakaa lelini. Ananing'inia hewani hivi. Yaani chini ya kanyagi, juu aendi. Nikasema toka kwa jina la Yesu. Nilisikia kitu kama kimetoka mdomoni mwangu kikifanya puu. Akapita wale. Kesho yake nikawafuata wale ndugu waliokuwa na kikao. Ninawasikia wanazungumza. Nikawaambia hivi. Hivi jana mlisikia kelele kule chumbani kwangu? Sasa hapa tunasikia. Nikauliza swali, fulani ni nani? Basa, ni mganga wa kienyeji wa siku nyingi sana. Anaishi wapi? Anasema kule lelini kule, ukivuka leli ndio. Nikasema alikuja kijana mmoja yuko hivi na hivi na hivi mchawi. Ndio ameniambia amemtuma hivi na hivi. Hebu twendeni tukafanya uharibifu. Mnanisikia? Twendeni tukafanya uharibifu. Sasa alitaka kuniharibia usiku. Sasa twende tukafanya uharibifu. Na kueleza. Hapo ndo umewaambia na wapendwa sasa wanaruka na kufanya uharibifu. Katika jina la Yesu tunaharibu miguu yake. Mwenye kuharibu macho, si unajua wapendwa. Nilivyorudi siku nyingine nikamwambia hivi yule mganga yupo? Akasema hivi kweli yupo siku hizi? Mbona hatujasikia tena habari zake?